Naam. Tukiendelea ni kwa waliokuwa mabingwa wa mpira wa wavu barani Afrika KCB waliandikisha ushindi wa seti 3-2 dhidi ya timu ya idara ya magereza huku mashindano ya mchujo ya kingoja nanga na kingwa nanga hii leo katika uwanja wa Kasarani. Kwenye mechi nyingine Kenya Pipeline ilibandua DCI kwa seti 3-1. Against players who have Kikosi hicho cha kocha Paul Bitok lishinda seti ya kwanza alama 25-18 kabla ya Kenya Prisons kushinda seti ya pili alama 25-22. Like tournaments in Kenya, so she has to fill in the boots and KCB aidha iliweka wazi azimio lao la kutoa ushindi kwenye mechi hiyo kwa ushindi wa alama 25-10 kwenye seti ya 3, lakini Kenya Prisons ikatawala seti ya 4 alama 26-24. Kwenye seti ya 5 the banker walifuzu baada ya ushindi wa 15-12. Indeed. It's a wrap. KCB take it. KCB thankful to God. Kwenye mechi nyingine, Kenya Pipeline ilishinda DCI seti 3-1. Tuka sets it. Ball is on court. Pipeline ilitawala seti za kwanza 2 kwa alama 25-16 na alama 25-22 mtawalia kabla ya kupoteza seti ya 3 alama 25-27. Katika seti ya 4, Pipeline iliandikisha ushindi wa alama 25-17 ikiibandua DCI. Mashindano hayo yataendelea siku ya kesho huku mechi kadhaa zikiratibiwa kuchezwa. King Orimwangi, Darubini Michezo. And KBC take the first match of the day. Start.